Kwanza mpokee salamu kutoka kwa chairman wangu Lazarus Muli. Tulikuwa tukuja naye hapa lakini hakuweza kufika. Mtu wa pili akatuma pole zake ni ya wasio Ezekiel Mutua. Wacha tuanze na panda hii director. Sijasikia ile kitu umesema hapo ndugu yangu. Lakini tuendelee tu na hiyo style. Haya tunaendelea, wacha tuanze na panda hii, kuja. Mtu anasema jina yake na tusiende. Naomba kwa heshima kuu tukimalizia baba yetu Kimeto tutaimba wimbo yake. Bas. Vifungo mbili peke yake. Si namna hiyo? Sawa director. Kwa hivyo tuanze pale Kones. Mtu anasema jina lake. Ile jina ni Pastor William Kones. Niliimba wimbo inasema Tinyon Jesus Tinyon. Jesus Tinyon na mengine mengi. Asanteni. Asante mama wetu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii na nasema pole kwa kina shemeji. Raplal ni shemeji yangu na Dominic kama kijana yangu. Pole kwenu nyote. Mimi naitwa Priscilla Bet. Baba Pastor. Asante. Karibu mami. Pigia makofi wasanii hawa. All protocols of sale because of time. Tunaheshimu familia ya Raplal. Naitwa Rachel Rugut. Msanii nimeimba Tiriren Agitwa. YouTube ni Rachel Kerich. Pole ni sana. Asante, wapi makofi yake? Karibu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Karungetich. Kati ya dela lelele. Chanye tante obango wa misi. Ngubeke rangu tango tende. Asante. Wasanii kabisa tuko wengi. Bwana asifiwe. Agwata waktu ulalua mbunge. Amwa agane pole. Mara abla. Omwa kina wakne undu. Omwa pole. Tienda yuni. Omwa yule. Nyone tinde nyo mago ege. Asante. Asante. Kongoi. Mama wetu wa county. Familia. Api tugul. Nasom. Amwa gile pole. Enko vete tau. Weri notani. Siti ya gota, baada hapa tutakuwa na wimbo kujitambulisha tu, lakini baada hapa sisi tutaimba. Karibu. Wana asifiwe. Losu na kisa. Aba iba yenge taja keso. Ndi gondo yuwami. Aba ya inini. Kya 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 da na mwa hego neleni. Mwa usa use kwe logwe. Kigile luangne. Aba oge tiwara na mwa hego le nainye. Ile mite keso we rumindani. Kigure na juste na cheruto. Kona ofisi nebo governor, kongoi goge file na, goge file. Geriptosi tul, age mi tul pamoja. Nego torete, angasar nebo rire, kobe tu ne moche, ke torete ageche. Ibuwe ngaliondo non, imoche governor. Nebo mwisho, ko visita MCSK. Wacha nisema asante sana. Nowadays, tumei feel. Tumeisikia utamu wa MCSK under leadership of Ezekiel and you. So God of heaven bless you. There is two things I want to request you. The delay royalties of artists wasi, wapate kwa wakati tafadhali. Pesa tupate kwa wakati. Kwa maana tunaona mnasukuma hii kazi vizuri. Tupate pesa kwa wakati. Ya mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa, tieni ongegu na genge. Enga sarta nebori irege, okpoi boje. Koberurong mungu nesabegoige. Tigure na mchospat kimwe na rap. Koej, kia tienole, toreton, kuto lio, kuto sabe. Nebo oengi, kukwa tienole, kia misye yokpuni, lakini moyo ni kukwa nguwa. Asante. Mujie kuteste usu, submuman mwe. Woyena, moti kukwa nguwa. Asante. Wacha tukaribishe kikurui. Chairman kutoka Ukama. Kwa director tunashukuru kwa nafasi ulioichukua kukuja kuombolesa na sisi. Tunashukuru sana. Kwa vile Karanja amesema kwa mambo ya royalties ya waimbaji wetu. Hii haki ya waimbaji imenyanyasa waimbaji sana. Na hapa mbele tutasimama pamoja tuhakikishe waimbaji wamelindiwa haki yao. Hiyo tutasimama baadaye. Kwa Dominic tunaambia rest in peace. Aya. Thank you very much wanamuziki wa Kericho, Ukama na Kamua.
Niko na mfanyakazi mmoja wetu anaitwa Celia, chukua tu mkono juu. Nimemtoa kwa nyumba, nikamwambia tukuje na yeye na akatii. Sina mengi ya kusema, vile Karaja na Kifukuruwa wamesema. Kwa miaka mitatu hatujakuwa tukifanya kazi kama chama kwa sababu ya kukosa certificate ya kufanya kazi. Lakini wakati ule rais ameingilia hii maneno, tumepata leseni. Ndio mimi nasema kelele ni mingi hapa Kenya, lakini tuachilie rais afanye kazi yake. Sisi kama wanamuziki tunaungana na rais na serikali yake kusema wako kwa kiti miaka mitano, tuwape nafasi wafanye kazi. Ikifika hapo mbele kama kuna mtu anataka kiti, si anaenda kusimama? Si kila mtu akona haki ya kwenda kusimama? Akishindwa anaenda nyumbani, wale wameshinda wanaendelea na kazi. Kwa hivyo naomba, kama unajua uko na hoteli, kama uko na biashara, kama uko na matatu na inatumia muziki, kwa miaka mitatu hujalipia leseni, enda tu tafute ofisi yetu pale iko, lipa leseni, kwa sababu kuanzia Monday mambo itakuwa tofauti. Ni lazima wao na muziki wapate haki yao. Na kama unatumia muziki kuita customers kwa kazi yako, inabidi ulipie hiyo muziki. Second na finally, ni kushukuru the county government of Kericho, na ningeomba ukama na kamua tufanye kazi pamoja. Katika ofisi ya governor kuna fedha zetu, lakini tukijiunga pamoja tutafikia hiyo pesa na tutasaidika. Wanafurahia sana wakati ule tumegawanyika. Ukama ikienda pande ile itishe, kamua iende pande ingine itishe. Hapo katikati wanasema hatuelewi ni akina nani tunapatia. Hiyo pesa yetu inarudi treasury, inaenda kusaidia watu wengine huko. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, God bless you so much. Asante. Naomba kwa heshima ya baba yetu mzee Kimeto, hata kama hako karibu, mtu yake hako karibu, tuipe tu wimbo yake. Yeah. Tukiwa kwa pamoja, hata kama ni stanza mbili, na tutashukuru. Thank you very much. Asante. Na Mungu awabariki. Asante director wetu. Mixing the tracks back to back, back to back, beat to beat. Hey, what's up? Hey. More than Rachel here, and you are now rocking with the baddest DJ of the baddest crew. DJ. Hey.